Thank you, Tom. So we're back in the streets of Nairobi. We want to find out what people think about the games that have been played. We've seen amazing goals. We've seen great games that have been played. So we want to go to the streets and find out. Niaje? Poa sana. Kosa? Niko poa. Sasa ngo majina? Naitwa Sam. Sam. Sam una support timu gani Euro 2020? Mimi naenda na France. France. Portugal. Belgium. France. Nani unaona anaenda kubeba top scorer? Top scorer atakuwa Romeo Lukaku. A Cristiano Ronaldo. Lukaku. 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 Naona tu ni Mbappe. Game mbamba sana ni game ya Italy na Turkey. Kwa ya France na Germany. Ni ya Portugal na Hungary. Ni ya France na Germany. Hiyo game ilikuwa ma player wote ni ma big fish. Timu ambaye ni kubwa yenye ichezi venye inafaa ni England. Timu ya impress ni England. Ni Germany. England mimi siko natarajia kama wanza win 1-0. England. Mbona mbona ile imetoka country ya ZH Republic. Ule player anaitwa Sich. Favorite goal yangu ni ya Cristiano Ronaldo. You've heard from the fans. That's all we had for you today from the streets. Back to you in studio, Tom.